Arisa County, all protocol observed. Assalamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Rehema Dida Jaldesa, mwakilishi ya kina mama kutoka county ya Isiolo. Na mimi leo niko na furaha kuja kwa jumulika na watu wa Garissa kurudisha mkono. Narudisha mkono kwa sababu mjumbe wetu ambaye ni mkubwa wetu kule bunge, ambaye ni mkubwa ya wafugaji wote, kwa sababu bila kuwa majority leader ako na kofia ambaye inaitwa patron ya pastoralist parliamentary group. Tuko wajumbe pamoja na senate 105. Kwa hivyo mjumbe wenu ni mtu mkubwa sana. Yeye ni mtu ameunganisha wafugaji pamoja. Ametembea kila sehemu. Nafikiri kule Isiolo amefanya mchango ya msikiti haisabiki. Kwa hivyo leo tumekuja na nimekuja nikiwakilisha pia gavana yangu na wale wenzangu. Kwa hivyo leader, sisi tuko pamoja. Ya pili, mimi nataka nimwambie His Excellency the Deputy President ya kuwa yeye ako nyumbani. Na akiwa nyumbani, sisi tuko na deni. Kwa sababu yeye, yale tumempatia ametimiza. Maendeleo anatupatia. Hata bila sisi kumuuliza. Kila wakati anatupigia simu, anatuita, anatuambia wajia Garissa, Isiolo, Marsabit munahitaji nini. Kwa hivyo sasa ni wakati wetu wa kulipa deni. Na hiyo deni sisi tutalipa 2022, 2027, inshallah Mungu akitufikisha. Hakuna condition, Your Excellency, wakati hii 10 years tunakupatia bure. Lakini 2032 hata sisi tuko na vision. Na vision yetu sisi tukimaliza hiyo 2023 na wewe urudishe mkono, kwa sababu deni lazima ilipwe. Huyu leader wetu 2032 hata sisi hatutaki arudi mashinani, tunataka aende kule juu. Kwa hivyo tunakuomba ukisimama hapa utupatie ahadi. Tumekupatia Duale, ametembea na yeye, wewe pia, wewe ukiritaya utembee na sisi. Usianze kuleta memoranda mingine ya handshake. Sisi tunajua hiyo handshake iko hapa. Ya pili, Your Excellency, sisi hatuna aibu, sisi hatuna apologies kuwa na wewe. We are with you kwa sababu your doors are open. Sisi kila siku tukitaka kukuona atupitii Faruk ama atupitii nani, tunaenda moja kwa moja. And that is the kind of leadership our people want, and that is why we are with you. Sisi hatutaki handout, sisi tunataka maendeleo. Kwa hivyo ieleweke na ijulikane ya kwamba supporters are the most emotional people. Sisi ni supporters yako, na tunaomba wale watu wengine wako hapo wapatie sisi heshima by respecting our leader. Siasa ijaanza, lakini ikianza watakuja kuona siasa. Nikimalizia, kwa sababu mimi ni Secretary General ya Pastoralist Parliamentary Group, nataka niseme ya kwamba mambo ya masomo ni mambo ambaye sisi tumejikakamua, tumesoma na tumefika mali tumefika. Wakati walisema watoe walimu kutoka Northeastern, sisi tulisema basi wa vijana wetu waende kufanya teacher training, warudi kusoma. Sasa wametuletea mambo mingine. Tunamwambia nasi masharia. Whatever your evil plans are, we are prepared for you. Wachana na sisi, kama hiyo di itakuja kuangusha watoto wetu, wacha ianguke. We are ready. Nikimalizia mambo ya census. Mambo ya census, sisi tuko tayari. First of all, we are a growing nation as pastoralists. Kwa sababu alhamdulillah sisi ni Waislamu, hatuna upungufu, wanaume wetu wako na ruhusa ya kuoa mabibi wanne, na sasa tumezaa. Result imetoka ya kwamba household in other areas, sehemu zingine average ya manyumba ni watu watatu, lakini sisi average ya wafugaji ni watu 7-8 kwa nyumba. Kwa hivyo another 10 years sisi tumejaa hii dunia. Lakini hata kwa sasa we are ready for census.
Ile tu tunasema let the process be transparent. Let the stakeholders be engaged. We are the first stakeholders as elected leaders. We want to know what are the parameters for census. Ministry for Planning should engage us. Thank you so much, leader. Na sisi tuko pamoja. Rama umeongea zaidi ya dakika mbili. Sasa wacha nikaribishe mheshimiwa